Yes, habari ni gani ndugu jamaa mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Mkule TV na popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Kumbuka tupo kwa ajili ya kukuletea kila zile taarifa za kimichezo zinazopotufikia, basi tunazisogeza masikioni mwako, hasa kiganjani mwako, kwa sababu tunaamini wewe tayari umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza ambapo unapata taarifa zetu kadiri ambavyo tunaweza kukusogezea. Na tukao tunaendelea katika hilo ni kueleweshe tu kwamba tupo katika kipindi cha usajili, kipindi ambacho vilabu mbalimbali vinafanya maandalizi kuelekea katika msimu mpya wa mashindano. Klabu ya soka ya Young Africans utakumbuka kwamba walitoa orodha ya baadhi ya wachezaji ambao wanaachana nao, akiwemo wachezaji wa ndani. Utakumbuka Deus Kaseke, Yasin Mustafa, Paul Godfrey, Balama Mapinduzi Kipenseli, lakini pia Chiko Ushini, mchezaji wa kimataifa ambaye alikuwa kwa mkopo kutoka kule Congo DR, kwa maana kwamba katika klabu ya TP Anglaba Mazembe, kwa mkataba wake wa mabadilishano baina yake na mchezaji Mokoko Ticha Mwalimu Tonombe, ambaye mkataba wake umemalizika. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao taarifa ambayo ilitolewa na msemaji wa kikosi hicho Haji Sande Manara kwamba wapo katika mazungumzo na kuna uwezekano wakamalizana naye na akaondoka katika klabu hiyo ni YACOUBA SOGNE. Sasa kumekuwa na hizo taarifa za YACOUBA kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, na kila mmoja akizungumza ya kwake, lakini YACOUBA mwenyewe hajawahi kujitokeza hata kupitia mitandao ya kijamii akizungumza chochote. Sasa hii leo YACOUBA SOGNE ameandika, amepost picha kama ambavyo unaiona hapo, akiwa gym na akiwa ameinamia kiasi fulani hivi na kuandika maneno ambayo kimsingi yana maana nyingi kwa kile ambacho amekiandika. Ni maneno ambayo unaweza kuyatafsiri kwa namna ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuyatafsiri. Naomba nikusomee kile ambacho amekiandika. Ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini naomba nikusomee ama nikutamkie kwa lugha ya Kiswahili. YACOUBA ameandika hivi: baba yangu ameniambia kila wakati, tunategemea kikubwa zaidi lakini tunahitaji kidogo. Mafuriko yakija, samaki hula mchwa, na mafuriko yakiisha, mchwa hula samaki. Hesabu ya wakati tu, kutengeneza sabuni mafuta ni muhimu, lakini kusafisha sabuni ya mafuta ni muhimu pia. Ni kejeli ya maisha, hakuna anayejitegemea. Kila mtu anahitaji mtu kila wakati. Usidharau kuwatendea watu ubaya. Hakuna ajuaye kesho itakuwaje. Akaeka YS10 kwa maana YACOUBA SOGNE jezi namba 10. Lakini katika comment pale, nyota na mchezaji mwenzake kutoka taifa hilo la Bukinabe ama Burkina Faso, ambaye kwa sasa amesajiliwa katika kikosi cha Young Africans, ni Stephen Aziziki amecomment katika posti hii ya YACOUBA SOGNE na kuandika kwa lugha ya Kifaransa, lakini naomba nikusomee kwa lugha ya Kiswahili. Stephen Aziziki amemaanisha hivi kwa kumjibu YACOUBA SOGNE: wewe ni simba, utarudi madarakani insha Allah kaka. Akaweka emoji kadhaa hivi kama ambavyo unashuhudia. Wewe ni simba, utarudi madarakani insha Allah, kama ambavyo ameandika hivyo Stephen Aziziki. Ni katika kipindi hiki cha usajili, taarifa zinazungumzwa nyingi sana. Kuna uwezekano YACOUBA SOGNE akasalia Tanzania kama akishamalizana na klabu yake ya Young Africans, kwa namna ambavyo mazungumzo yanaendelea, wengi wakieleza kwamba huenda akaenda katika kikosi cha Geita. Lakini kumbuka Singida Big Stars nao wamo katika rada ama wapo katika harakati za kujenga kikosi chao, na wamechukua wachezaji kadhaa kutoka katika vikosi mbalimbali, ikiwemo wachezaji kutoka kikosi cha Yanga, akiwemo Yasin Mustafa pamoja na Deus Kaseke. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, naendelea kukumbusha tu kwamba subscribe, gusa alama kengele ili uwe miongoni mwa wale ambao wanakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Sisi kila wakati tunakuletea taarifa kama hivi ambavyo unashuhudia. Lakini pia usahau kucomment hapo, tuambie kauli hii ya YACOUBA SOGNE kwako unaitafsiri kwa namna gani, na hiki ambacho amekicomment pale Stephen Aziziki, nyota wa kikosi cha Young Africans. Asante, naendelea kusalia nasi, habari ni haki yako.